Munasaba wa jambo hili nitasema mambo machache, hasa kutokana na wakati na kuwa leo ni siku ya Ijumaa. Tayari ishapita khutba hapa yenye mawaidha mengi, lakini kwa kuongezea jambo la msingi ni kwamba sisi Waislamu, dini yetu imetuwekea miongozo. Suala la ndoa ukilitazama ni suala la maumbile, ni suala la kijamii. Maumbile ya mwanadamu alivyoumbwa, mwanamume anahitaji kuwa na mke na mwanamke anahitaji kuwa na mume. Hayo ni maumbile yasiyokatalika. Akili iliyosalimika na maumbile sahihi yanataka hivyo. Lakini ni suala la kijamii, kwa sababu inatengenezwa jamii ndani yake. Panapatikana watoto, unaingia ushemeji na ukwe na mfano wa mambo kama hayo, na jamii zinakuwa na vizazi vinazalikana. Lakini ndoa ni swala la kidini. Dini imeliingilia kati kama ilivyoingia kati katika mambo mengine. Dini imeliingilia kati ikaweka miongozo yake ili jambo lisiharibike, na panapotokea kuharibika kokote, basi ufumbuzi wake uko kwenye dini. Kwa hiyo ndio ambalo ninawahusia, nahusia nafsi yangu na wahusia wazazi na walezi na jamii yote ya Kiislamu kwa ujumla, kwamba tuijue miongozo ya dini yetu tuliofunzwa na Al-Qur'an Al-Karim na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukishaijua tuifanyie kazi katika maisha yetu. Jamii ya Kiislamu kwa kiasi kikubwa, kwa kuathiriwa na utashi wa nafsi na fikra za nje, imejikuta imeacha miongozo ya Qur'ani na miongozo ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika suala la ndoa, miongozo ambayo ndiyo inayotengeneza kheri na baraka katika jambo letu. Miongoni mwa mambo tuliongozwa wazazi wakati wa kutafakari jambo la kuozeshana, wameambiwa wanaume watafute aina ya mwanamke. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema tunkahu almar'atu liarba'in, wanawake huwa huolewa kwa kuzingatiwa mambo manne. Watu utafuta wake wa kuoa kwa kuzingatia mambo manne. Lijamaliha, kuna ambao wanawatazama wanawake kwa uzuri wake, kamaona mwanamke kwa kuwa ni mzuri wa sura, maumbile, basi amempenda, ataka kumuoa. Kuna watu wako hivyo, mbio zao zote zinakimbilia huko, wana mambo yao na vigezo vyao. Lakini wengine wanawaoa wanawake limaliha, kwa sababu ya mali yake mwanamke, kwa kuwa yeye ni maskini, anaukata, hana kitu, amehangaika katika maisha, bado hajavumbua, kwa yaona salama yake ni kumpata mwanamke mwenye uwezo. Lakini wengine wa wanawake lihasabiha, yani kwa sababu ya sharafu yake au kwa sababu ya cheo chake au nasabu yake, kwa kuwa pengine yeye ni mgeni katika mji, mgeni katika nchi, mgeni, au yeye anatafuta ukubwa fulani. Kwa hiyo akimoa mwanamke fulani, basi atapata kile anachokitaka katika sharafu, atafuta utukufu. Lakini wengine lidini, wanawaoa wanawake kwa sababu ya dini. Mwanamke huyu ni mwenye kushikamana na dini yake. Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muoaji anamwambia fadhfar bidhati din, wewe Muislamu, wewe mtafute na umpate mwanamke mwenye dini. Hiki ndio kitu cha kwanza. Kwa sifa ya kwanza ya msingi ambayo tunatafuta sisi ni dini, ni kuwa mwanamke ameleleka katika malezi sahihi ya dini, kwa maana anaijua dini yake, anaipenda dini yake, anaifuata dini yake, malezi yake ni malezi ya dini. Hili litakusaidia huko mbele kwenye safari yako au kwenye safari yenu ya ndoa. Fadhfar bidhati din taribat yadak.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaelekeza mawali wenye mabinti zao, wenye watoto wanaowalea, kwamba idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid wa fi riwaya wa fasadun kabir. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, akiwajieni mtu yoyote ambaye nyinyi mmeiridhia dini yake na tabia zake, idha atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, akiwajieni mtu ambaye nyinyi mmeiridhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Kwa kigezo kikubwa kabisa ni mambo mawili. Jambo la dini ni Muislamu anayetambua Uislamu wake, anayefuata maadili ya dini yake, lakini ana maadili mema na tabia njema. Mmezisoma tabia zake, mmempeleleza, mmemchunguza, ukagundua kwamba huyu ni mtu mwema, ana maadili mazuri, fazawijuhu, huyo muozesheni. Kwa mambo mengine yote hayo, kwamba nasabu yake katoka wapi, ilikuwaje, hayazingatiwi katika Uislamu. Ana kipato kiasi gani, hayo hayazingatiwi katika Uislamu. Kinachozingatiwa ni tabia na dini. Illa tafalu, msipofanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba ikiwa sisi hatutavizingatia vigezo hivyo, tukaozeshana kwa utashi wetu, tukaoa kwa utashi wetu, tukaozeshana kwa mila zetu, msipofanya hivyo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun 'arid, itapatikana fitna katika ardhi na uharibifu mkubwa. Sasa maelezo kuhusu fitna, kuhusu uharibifu na mifano yake, maelezo yake yatarefuka sana, lakini sisi tufahamu hivyo tu. Kama tutaozeshana kwa kutumia vigezo vingine tofauti na alivyovitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi uharibifu wake utakuwa ni mkubwa mno. Sasa haya tuyazingatie, na tutakapokuwa tumefuata utaratibu huu, ndipo pale ndoa zinapokuwa na baraka. Kwa sababu hapa ni tangu mwanzo kabisa, mapema kabisa, kabla watu hawajaingia katika jambo la ndoa, mapema kabisa washachaguana. Kwa sababu al-khabithatu lil-khabithin wal-khabithuna lil-khabithat, siku zote wanawake wachafu, wanawake wabaya wanaendana na wanaume wabaya wachafu, na wanaume wachafu wanaendana na wenzao wanawake wachafu. Hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo msitaki kuchanganya, mkichanganya jambo litaharibika. Ukamzingatia mwanamke kwa sababu mzuri tu lakini hana dini, mzuri tu, atakuharibu wewe na jambo lako litaharibika. Au kwa sababu huyu mwanamume ana pesa tu, ana kazi nzuri, dini hana, ukaona umpe binti yako, jambo litaharibika na utajuta huko mbeleni, na mambo hayatakwenda vizuri, jambo litaharibika, ndoa haitakuwa na raha. Kwa hiyo huo ni muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na miongozo iko sehemu nyingi kabisa, na miongoni mwa miongozo hiyo ni usimamizi, kwa sababu jambo la ndoa limewekwa kwenye utaratibu wa kisheria. Kila mmoja amepewa majukumu yake na haki zake za kutekeleza. Mwanamume ana haki za kumtekelezea mke wake, na mke ana haki na mambo ya wajibu ya kumtekelezea mume. Kila mmoja asimame katika misingi yake. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, kila mwenye haki umpe haki yake. Huo ndio mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na miongoni mwa haki za mume ni usimamizi wa familia yake. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, fas-salihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wanaume ndio wasimamizi wa jambo la wanawake. Lazima usimamizi, qawama ipatikane. Kwa hiyo kutoa miongozo katika familia yako, katika nyumba yako, ni jambo la wajibu liko juu yako mwanamume. Kuisimamia familia yako katika makazi, kwamba watakaa wapi, wataishi wapi, katika mavazi, katika chakula, nafaka kwa ujumla, yote iko juu yako. Matumizi ya familia yako ni juu yako. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, mtu atoe kwa kadiri ya kile alichojaaliwa kutokana na ule uwezo wake. Kwa
Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa riziki wewe finyu, basi utatumia katika familia yako na tutoa matumizi kwa kadiri ya vile alivyokufanyia finyu Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka atakapoikunjua riziki yako. Amekujalia riziki ya katikati, basi uwe hivyo. Amekujalia kipato kikubwa, basi pia vile vile isimamie familia yako katika hali ya raghad al-aish, yani maisha yenye nafasi, na wala usiwafanyie ubakhili juu yao, wala usifanye israfu juu yao. Lakini mume ndiye msimamizi wa jambo hili, na mwanamke wajibu wake ni taa, usikivu na utiifu kwa mume, na kuhifadhi nyumba ya mume, na kuhifadhi familia yake na majukumu ya nyumbani. Wale mashekhe wanaowaambia watu kwamba mke kazi yake ni kujipamba tu na kumsubiri mume tu, mambo ya kupika sio kufua sio wajibu. Mashekhe hao watakiwa wakasome tena. Ni wajibu kwa mwanamke kusimamia nyumba. Miongoni mwa mambo ya wajibu ni kumpikia chakula mumewe. Miongoni mwa mambo ya lazima ni kumfulia nguo zake na kumsafishia nyumba yake. Huu ni wajibu. Mume ana haki kufanyiwa na mkewe mambo haya, na haya ameashiria na kuyasema wazi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kwamba katika wajibu na mambo ya lazima nyumbani kwa mtu, mke asimamie majukumu haya. Fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah, wanawake wema ni wale wenye kumwogopa na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hafidhatun lilghaib, wenye kuwahifadhia wanaume nyumba zao wakati hawapo, wakahifadhi heshima zao, nyumba zao, utu wao, watoto wao na kila kitu chao. Na ndio Mtume SAW salam akasema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mwanamke ndiye msimamizi na ndiye mchungaji kwenye nyumba ya mumewe. Ra'iyatun fi baiti zawjiha, ni msimamizi, ndiye mas'ula kwenye nyumba ya mumewe. Haya ni maneno ya Mtume SAW, sio mas'ula kwa kupaka wanja tu na kupaka piko. Ahakikishe nyumba iko safi, watoto wamevaa vizuri, wameoga, wamekula, kila kitu kiko sawa. Na wakitekeleza wajibu wao, mke ametekeleza wajibu wake, amekutii wewe na amesimamia nyumba yako, basi wewe watakiwa ulipe kwa ihsani, kwa kufanya muashara ulio mwema. Waashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhun fa'asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Ishini nao wanawake kwa wema, kaeni nao kwa ihsani. Kama ikitokea kuna jambo lolote limewaudhi kwa wanawake, mkachukia kwa wao jambo lolote, kuna udhaifu sehemu fulani, huenda mkachukia kitu mkawachukia wanawake, lakini Allah akajalia ndani yake khairi nyingi, kwa sababu hakuna ukamilifu, si kwa mwanamume wala kwa mwanamke. Kila mmoja na mapungufu yake. Kama ni mapungufu ya kitabia na kiakhlaq, hayo unaweza kuyarekebisha, mkayazungumza, mkakaa mkayazungumza, mkatengeneza jambo lenu. Lakini kama ni jambo la intihaku hurumati Allah, ni jambo la kuvunja heshima za vitukufu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, mwanamke hataki kuswali, mwanamke afanya shirki, anahangaika kwa waganga, mwanamke ni mtu wa kula riba, akienda kwenye vikoba huku na kule akichukua mikopo ya riba, huyo hakufai. Hakuna mazungumzo hapo, hakufai tena. Kama hataki kuswali, hakuna mke hapo. Kama anakwenda kwa waganga kukuroga, hakuna mke hapo. Ndio maana ukaambiwa utafute mwanamke mwenye dini, fadhfar bi dhati din. Kama hukutafuta mwanamke mwenye dini, atakutoa roho huyo, atakuua huyo. Sasa haya ni majukumu ya familia. Wazazi wazilee familia zao na watoto wao katika maadili yaliyokuwa mema, wa kike na wa kiume, ili wapatikane watu wa kuwaozesha, apatikane mwanamume wa sawa sawa na mwanamke wa sawa sawa, waozeshwe kwenye misingi ya dini. Na ndoa za Kiislamu tukishapitisha akidi hapa, kinachofuatia wakina mama watafurahi, kama watapiga vidufu vyao, wataimba, kwisha habari. Masala ya kuweka vigodoro sio vitu gani, haya ndiyo mambo sasa ya utashi binafsi yaliyoletwa katika dini ya Kiislamu kwa ajili ya kuuvunja Uislamu. Na wanaoharibu zaidi ni wakina mama wakishirikiana na wanaume maduyuth. Wakina mama wakishirikiana na wanaume maduyuth ambao hawana wivu na wake zao, wakawacha wake zao, wakaingia mitaani, wakaanza kuvaa hivi na vile, wakakatika viuno mbele za watu, wakachukuliwa na mavideo, wakatupwa kwenye mitandao. Waume zao ni maduyuth. Si mwanamume wa sawa sawa anayeweza kuridhika mke wake au binti yake afanye hivyo anavyofanya. Lakini hizo ni harusi za Kiislamu wanaojinasibu na Uislamu. Sisi hatuna mambo hayo.
Uislamu hauna mambo hayo, ni mila ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sikupaswa kusema sana, lakini nimelazimika kusema kwa sababu maneno yanavutana yenyewe kwa wenyewe. Mimi wasia wangu ni huo, kwamba tuishini kwa misingi ya dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadamu tushaamua Uislamu. Tusikoroge na mambo mengine, tukakorogeka huko na fikra na mitazamo mingine. Tuacheni fikra hizo, tushikamane na mila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoa zetu, kwenye furaha zetu, kwenye misiba yetu na huzuni zetu na maisha yetu. Sisi tushikamane na mila na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na baraka itashuka kwetu kwenye maisha yetu na familia zetu. Kwa hiyo tuwaombea vijana wetu hawa ambao Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kuingia katika jambo hili la ndoa, awabarikie katika ndoa yao, awape masikizano na awape dhuria iliyokuwa njema, kizazi chema chenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumtii. Ajalie khairi na baraka na upendo na rahma katika ndoa yao. Barakallahu laka wa barakallahu alayka wa jamaa bainakum fi khair. Barakallahu fikum.